Watumishi wa Mungu, nikutangazie, Mungu wetu sisi sio wewe. Wewe simama, tuna msimamo wako. Leo watu wengi wamepunguza misimamo, wamejisalimisha kwenye miungu jirani, wamejisalimisha kwenye miungu wakati mwingine ya madhehebu. Wengine mnalamba chumvi hapo. Chumvi sio ya kwetu sisi, jina la Yesu Bwana. Mna mafuta wengine kwenye hivyo vipochi vyenu, tungeanza kusema nileteni vipochi. Saizi hapana. Mnavyoenda kazini, niseme na kusubiria katikati ya duka lako, naambia mama mwakalase, kabla hujafika pale hospitali na kusubiria manispaa, naambia naomba hicho kipochi chako. Mchungaji, naomba hicho kipochi chako. Mchungaji, mchungaji. Tutagombana pale samani. Nazungumzia mama wakalasa kwa niaba ya wengine. Lakini wengine mnavibaka vistika. Anasema hiki kistika. Wengine mpaka nguo za ndani na tisha. Hivi kweli unaona nguo la ndani lina kichwa la nabii? Hivi hata mume wako anaikubali? Wewe mume una kichwa kizima, unamwona mtu anavaa kabisa, naanza ya kwanza ya pili ana kichwa la nabii. Huyo sio Mungu wetu, sio Mungu wetu Bwana. Narudia, sio Mungu wetu. Leo umejisalimisha. Leo unajua kuna mtu mmoja, kuna ndugu yangu Dar es Salaam akasema, sisi tuna makanisa mengi, nikiwa mgonjwa naenda hapa, nikiwa na tatizo naenda hapa. Kwa hiyo tunafikiri tuna washirika katibu, kumbe hapa tunagawana tu. Na bahati mbaya na wale maapostol nao wajanja, wanaanzisha ibada mahali ambapo si hatuna ibada, au ndio zimeisha. Na kuonya katika jina la Yesu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Hakuna, narudia tena, kwenye historia ya Mungu huwa hawekagi maji aliweka ya kunywa. Kwenye mafuta aliweka kwa ajili, kama ni ya ungia, kama ni ya kuweka kwenye gari weka. Jina lipitalo majina yote, jina linaloshinda majina yote. Watumishi wa Mungu,